Sasa mbona mnanitusi? Kasipula kija kunikatia. Did he not know that he left his wife home? Hakujua? Hakujua kuna bibi na watoto nyumbani? He knew that very well when he was coming to approach me. Alafu sasa mnaniambia nimwache. Bwana nikishapenda nimependa, mimi siwezi mwacha. Nilishakubali. Okay, nitakuwa second wife. I'm gonna do that if that's what I have to do, stay with him. Alafu mnaniambia nimwache. Nyinyi ndo mtanilipia rent, mtanichangia. Ama hii lifestyle yangu nyinyi ndo mtai maintain. Are you gonna maintain my lifestyle? Ami ndo wa kwanza wa ku date married man. Na wewe unavongea hapo got wife. Do you even know where your husband is? Unanitusi hapo na unasema comment yako na cheka tu. Unajua bwana yako yuko wapi wewe? Haujui? Me at least nimeeka nimesema hivyo. Wewe atujui bwana yako wapi? Umepata side chick anapenda kelele. Mimi nimeamua kutulia. Mnataka kunitusi. Mnatusi nani bwana? Tafuta bwanako ako wapi? Niambie bwanako ako wapi sasa hivi. Baridi na kukanyaga ndani ya blanketi, ameenda na side chick. Nini? Wameenda clubbing. Unakuja unani troll. Na troll na bandole yako kwa jazi.